إذا صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا. يعني آية للصحابة كنتم نجمة المهم بيتقوى حالقان السكوية قيامة itakuwa namna gani siku ya kiyama, kila umma utakapokuleta watu wenye kushuhudia na wewe utaletwa kushuhudia ummati wako. Mtume alilia, manake atashuhudia namna gani? Alia kwa sababu ya kutupenda, alia kwa sababu ya kuogopa, mimi nitakwenda kutoa ushahidi uliokuwa mbaya juu ya ummati wangu. Yani alia hajui atatoa ushahidi gani kwa sababu ya kutupenda na kutusikitikia na mahaba makubwa aliyoweka katika moyo wake. Akatwambia basi yatupasa sana sisi, Al-Habib akatwambia yatupasa sana sisi tuwe tutafanya kila mambo ambayo ni ya kumfurahisha mtume ili atutolee ushahidi mzuri. Na akaomba dua akatwambia, Allahumma ya Rabbi mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. Ee Mola mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. Ee Mola mbalighishie mtume wetu yenye kumfurahisha. Kisa akatwambia, na kuna watu lazima watakuwa watolee ushahidi mbaya. Akatwambia, ya asafa, yani nasikitika sana, yani nina huzuni kubwa, nina masikitiko ya watu kwa kwamba wao wataketi wale hawampendi mtume, wakawa watafanya vitendo za kumuudhi mtume mpaka mtume awe atawatolea ushahidi mbaya juu yao. Na ni watu ambao kwamba wao hawana alaka na mtume, wafanya kila ya kupinga kutayo mtume, wafanya kila ya kupinga kuswaliwa mtume, wafanya kila ya kupinga mpiga salamu italetewa. Sasa tunataja mtume na mahaba ya furaha, basi wenyewe wameomba wenye majlisi tufanyeni kiapo dakika tano tufanye salamu mtume sallallahu alaihi wasallam dakika tano peke yake, kisha baada yake adhan tutasali. Basi baada yake tutafanya dua, baada ya adhan tutasali. Tunakula audi na kula audi. Tadu kwa sikili hazi mzataji na wazewe kote insha Allah ta'ala.